guys, leo naletea iPhone 11 plain kama mnavyoiona hii hapa. Ni full box kabisa ambayo ina storage ya 64GB kwa 128 kwa 256. Okay, ina RAM ya 4GB, ina kamera mbili, ya mbele ni 12 megapixel na nyuma ni 12 megapixel. Pia ina battery ya 3110 mAh na ni inatumia charge ya iPhone. Nchi yake ukubwa kama unavyoiona hapa, tumeifungua kwa ndani, ina 6.1 inches na ina chip ya kuwekea liner. Ina iOS ya 13, ina update mpaka 17. Pia ina True Tone na ina Face ID. Tunapatikana Kariakoo China Plaza, floor namba 2, shop namba 233. Pia tupo chuo cha UDSM at Mabibo Hostel Gate. Tunafanya free delivery mikoa yote Tanzania. Pia malipo ni baada ya kupokea mzigo wako. Karibuni.